2019 mwisho mwisho nikaamua kufungua account fake. Okay, kama binti, kama msichana na mimi ni mwanaume. Kuna watu wengi nimekuwa nikiongea nao kwenye simu. Mtu anaongea naye akamwambia sauti yako ni mzuri, mpaka wengine wakamwambia eh, wewe ni msichana ama ni kijana? Unaongea vizuri. Ukisikia kama for example yuko Kisumu, wewe unamwambia uko Nyeri huko. Kisha hapo unasema hapo nauli itakuwa karibu shilingi 2000. Sasa anakuambia ametukutumia nauli, amejitayarisha, amepika, anakungoja. Wewe kwani unataka kujua hizo? Mimi nataka pesa sababu nataka kuishi.